ama maoni makubwa ya chama cha Jubilee ilikuwa ni kuweka wafuasi wake ama wakenya wake wote mahali pamoja. Nami nashukuru kwa sababu ya umoja huo Kenya imepiga hatua mpaka mheshimiwa Raila Odinga ameingia, tumebeba mikono, tumeshikana mikono, tumekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo yule mtu anaitwa Murathe asiharibu ile amani ambayo tumeipata. Asiharibu. Sisi wanawake hatuna kabila, tunaolewa kila mahali. Mkamba, Mjaluo, Mgiriama, Mkikuyu, Mbarigani, sote tunaolewa kila mahali. Na yale anayotaka kuyaleta ni fitina za ukabila. Na fitina za ukabila akizileta sisi tayari huku yashatupata na tunajua makali yake, ama zivyo. Hatutaki tena kutingishwa tingishwa kikabila. Tunataka vile tuko na amani, tubaki vile vile na amani yetu. Tuko pamoja kina mama, yamfikie. Na sisi katika chama chetu cha Jubilee, tunajua sasa tuko na Uhuru Mwigai Kenyatta, lakini kesho president tuwampa nani? U president kesho wapewa nani? Urais atapewa nani? Hivyo ndivyo tujuavyo sisi. Kwa sina shaka kwamba president anayekuja wa chama cha Jubilee ni mheshimiwa William Samoei Ruto. Huyo ndo rais wetu anayekuja. Na kwa sababu lengo lake kubwa ni kuinua mwananchi na si kwa sababu ya kwamba anataka kura tu. Moyo wake unasema saidie yule mama wa chini na yule mwananchi wa chini. Kwa hivyo nawahakikishia Ruto atakuja hapa Kibarani. Na baada ya kwamba rais wetu amepana handshake na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, walisema wanataka kuleta Wakenya pamoja. Waondoe tofauti na waondoe masuala ya kikabila. Sisi kama wakina mama tuko na uchungu kusikia maneno yale Murathe aliyozungumzia akiwa ni kiongozi aliyo katika ngazi za juu katika chama cha Jubilee. Ni kwa sababu sisi wakina mama kwanza jambo moja hatuna kabila. Mimi niliyesimama hapa nimezaliwa maeneo ya Ukambani na nikaolewa kwa Mijikenda na nimemea mizizi. Kusema kumea mizizi ni kwamba nimezaa watoto na hao watoto wangu wengine wameenda Western, wengine wameoa kutoka Ukikuyuni. Kwa hivyo sisi wakina mama hatuna kabila sisi. Wakati tunasikia kiongozi kama yule anatamka matamshi aliyotoa, tumesikia uchungu sana sisi kama wamama wa Kilifi na kama wana Jubilee. Tunamwambia rais ujumbe huu mfikie Uhuru Mwigai Kenyatta kwamba aweke nyumba yake sawa, watu wake awakanye. Sisi hatutaki kusikia Ruto akiguswa, manake Ruto ni naibu wa rais na Ruto alizunguka Kenya hii akisema Uhuru tosha. Maneno anayosema Murathe kwamba awadaiwi na Ruto, na wajua wako na deni ya Ruto, maana alisema Uhuru tosha na hivi nao hawana budi kurudisha ule wema, maana ukifanywa wema nawe ni mtendee mwenzako wema. Kwa hivyo maneno anayosema tamka Murathe, Uhuru Mwigai Kenyatta, ujumbe huu mfikie ya kwamba wana Kilifi sisi hatutaki uchochezi. Sisi wakina mama tumechoka, maana mama ndiye ajua uchungu wa mwana. Nataka niseme hivyo.